kwa majina naitwa Danson Kioko Siano ya ba, kutoka Machakos, na kazi yangu inakuanga ya kuchora ama artist, ile kuchora vibao sign writing, yeah. So hiyo kazi nilianza kama talent lakini nikaisomea. So hiyo ndio inakuanga my profession. Kwa hiyo kazi ya kuandika ama ya artist, nilisomea secondary but Masii Boys from form 3, form 4, ile optional subjects, but ili ni kazi ya talent. Unapata ile kazi yako ya talent uko nayo ukisomea kidogo na ile practice ya daily unapika haraka sana. So hiyo kazi ukijulikana vile umejulikana na macustomers hivi, umeandikia mtu kitu, hivyo ndio unazidi na kupiki. Kama kazi yako ni proper, unaitiwa na mwingine, and at the end of the day you'll find yourself uko na kitu ya kwenda kupelekea familia yako. Hata kama economy ya Kenya iko mbaya kiasi, ikibustiwa kiasi mambo ikuwe iko sawa, at least haitakuwa mbaya vile. So I depend on watu wananipigia simu, wananitia kazi, ama nikipata kazi mahali nikiandika mwingine anakuja. Hivyo ni ile kupambana tu. Hiyo kazi nikianza nilikuwa niko chini sana, wajua sikuwa nimejulikana. Ni ile kutia bidii because I know nasikia kuna kitu iko ndani yangu tu. Ndio nikapambana, sahi nimepiki kuandika kila kitu, sign writing everything. Kwa hivyo na kuendelea vile nilianza from the start mpaka sahi, sio vile sahi niko, nimeimprove sana. So in case nikipata mahali naweza pata booster hivi ya mtu ama sponsor, I'll be okay. So I have a talent within me. So, miaka ijayo, the next 5 years I wish nikuwa either na kakampuni yangu mahali ama ka ofisi mahali, na nijulikane kwa mitandao tofauti. Ndio kazi na pia itakuwa imeimprove sana. Yeah.